natumia upole wangu kama madhaifu katika mahusiano yetu eh? Kanali, mambo? Nakusalimia bro. Kila kitu kipo ndani ya bahasha. Nilikuwa sitaki ujue kwa sababu sio wewe tu. Hata ningekuwa mimi kwa hiki ulichokiona ningeumia. Celine, please, unakoma. Ah ah. Well, no, don't touch me. Haya ndo malipo yangu ya kunikuta mimi na Kalix anatoka kunipeleka kwenu. Sina jibu ambalo nilipata zaidi ya kujilaumu tu mimi mwenyewe. Hebu kuwa makini. Usije ukafanya kitu kikakudhuru wewe au mtoto. Tuli, mimi katika maisha yangu sijawahi kukudharau wewe. Hata unaelewa. Wanawake mambo yenu. Hata mimi si mwanamke wake. Nikwambia umependeza pia, rais kama anavyojua. Maisha yamekushinda nikivipi yani nikuaje? Na nimewakuta mnafanya vitu ambavyo havina maana. Naomba unyamaze. Turufu. Jumatatu hadi Jumatano saa 3:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili pekee.